ya pili ni 2022. Mimi nimesema sisi tuna one leader, and that is William Ruto, na tuta support ye 2017 na 2022. Sikiza wewe, unasikia? Goro jitwe kera murgome. Wale hapa nimesema tuna one, sisi tukua Kalenjin tuna one leader ambayo tuna support 2017 na 2022. Asante sana. Kwa hivyo hakuna conflict. Asante sana. Hakuna wale hapa. Asante. Kuongoi. Corruption must not be a situation where people use it for personal political gain. We must fight corruption in this country through the rule of law. And if you preside over resources of this country, we must take responsibility, not shift.